Karibu. Asante. Mpangaji wangu. Kwani ugumu uko wapi? Kuhusu nini? Unataka niongee jambo moja kila siku? Hivi wewe baba wewe, hela yako ya kodi hatujalipa au? Nishakwambia kuwa na kuhitaji. Hebu kuwa mwelewa bana. Sikiliza nikwambie. Nampenda sana mume wangu na ninaiheshimu ndoa yangu. Naomba tuheshimiane kabisa. Sasa sikia. Nakupa siku moja. Uwe ulishanipatia majibu kwa kile ninachokihitaji. Usiponipa majibu, mtahama hapa. Lakini endapo kiniletea majibu kwa kile ninachokihitaji, mtaendelea kuishi hapa. Kaka, siku zinaenda sasa. Kwa nini haiwezekani? Mimi si ndiye mkubwa? Ndio. Itawezekana. Kaka, lakini unafahamu Pilika hataki. Yeye ni nani? Paka sitaki. Itawezekana. Sawa. Na bora iwezekane. Siwaza mbago. Mbona nikani? Niko napunga upepo hapo huko ndani simejia joto. Mume wangu. Acha ubishi. Kila siku nakwambia tuhame. Hii sio sehemu sahihi ya kuishi mimi na wewe. Kila siku tuhame. Sijui shida nini. Mume wangu. Nielewe basi. Tuhame. Hii sio sehemu sahihi ya kuishi mimi na wewe. Sasa mimi siwezi nikahama hapa na wakati sijui shida nini. Tatizo liko wapi? Kwanza hivi unajua nimelipa shilingi ngapi? Unajua nadai miezi mingapi? Mume wangu. Hivi unajua huyu baba mwenye nyumba ananisumbua kila siku. Aisha anataka kwa muda mrefu na ananitishia kunifanyia kitu kibaya. Ndio maana nakwambia tuhame. Sawa. Ni hilo tu, hamna lingine. Hilo dogo. Sawa, talifanyia kazi. Mimi sitaki mgombane. Ndio maana nimekwambia tuhame kabla hajatokea makubwa. Si nimekwambia talifanyia kazi. Nimekwambia naenda kugombana au? Hivi mwanaume mbona ni mbishi wewe? Kwa nini hutaki nyumba hii iuzwe? Sio kwamba sitaki au nataka.
Lakini naomba nikuulize kitu kimoja. Kwa nini iuzwe? Na ikiuzwa sisi tunaenda kuishi wapi? Ninyi mmeshakuwa watu wazima. Kwa hiyo mtajua ni wapi mtakapoenda kuishi. Kaka, ngoja nikusihi kitu kimoja. Kuna tabia ambazo unazifanya humu ndani. Siku zikigundulika, na imani wewe ndo utahama hapa nyumbani. Pirika, unasemaje wewe? Pirika! Unamsikia wewe mkubwa wako? Unamsikia Pirika anavyozungumza? Yaani mimi ndo nitakaye hama? Sasa basi, hamunijui. Hamunijui. Hamunijui nasema. Mwambie Pirika hamunijui. Nasema. Na sikani siwezi sifungui mlango kwa tatizo. Wewe sikutaki, sikuhitaji. Naomba uniache na maisha yangu. Sitaki wewe baba, sitaki. Jamani, sitaki mimi. Sitaki, nimesema sitaki. Sitaki mimi. Unafeli wapi? Sitaki, nimekwambia hivi. Sitaki wewe baba, nielewe, sitaki. Napenda mume wangu na naheshimu yangu. Naomba unielewe, sikutaki, sikuhitaji. Mbona sukuma mlango? Mume wangu bora unapokuja. Kila siku nakwambia tu hame. Alikuwa anasukuma mlango ile nyingine hadi kunibaka. Kila siku nakwambia tu hame. Hizo sehemu ya kuishi mimi na wewe unielewe. Yaona sasa amekutaona. Sasa wewe umeniita nikuletea simu ndani ili umpigie mmeo. Sasa mume wako amekuja unaanza kunigeuzia kibao eti kwamba nataka nije nikubaki. Mimi ndo nikubaki wewe jamani. Kwa nini mara moja? Ni mara moja unanisumbua. Wewe ni mara moja mume wangu anaongopa huyu. Alikuwa ataka ingia ni baki. Kama nilikuwa nimekubaliana naye
we dada wewe. Shida nini? Mbona unalia? Tumbo inaniuma. Tumbo linakuuma? Kwani unaenda wapi? Namtafuta baba yangu. Unamtafuta babako? Babako anaitwa nani? Saizi mke wangu. Safi tu. Mke wangu. Mbeme wangu. Unamwona au dada? Nimemkuta njiani analia kilalamika tumbo linamuuma. Na ndani ya hichi kijiji ni mgeni. Amekuja kumtafuta baba yake. Na simu ameibiwa. Alivyonaomba msaada nikaona ni vema nimchukue nije naye nyumbani tuishi naye ndani hizo siku 2-3 akiwa anamtafuta babake. Ngejua. West Billy tu. Mke wangu, nini tatizo ambalo tunatuona kule mkuku na nileta hapa kulikoni? Hivi mume wangu, inawezekanaje tuishi chumba kimoja watu 3? Mke wangu, nitaongea na wenye nyumba tupatie chumba atakachokaa yule dada. Sawa? Kama hivyo sawa. Dogo, kama nilivyokuambia. Sawa kaka. Hamna shida. Mimi nitalifanyia kazi. Okay, poa. Sawa. Tutaonana baadaye. Haya poa. Peleka. Usigeuke. Wewe ni nani? Na kwa nini unataka nigeuke?
Usijali kunijua, jali hiki ninachokuambia. Pilika, kuwa makini sana na kaka yako. Kaka yako sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri? Mjomba. Na mjomba. Kakaangu anataka kuuza ile nyumba. Na anasema kwamba tutajua sisi sehemu ya kwenda kuishi. Kwa hiyo mjomba, nimekuja tujue tunafanyaje kuhusu hili jambo. Mjomba, kwa sababu wewe upo, ile nyumba haiwezi kauzwa. Mjomba. Na mjomba. Mimi nipo kivipi? Sijaelewa hapo. Mjomba, nimesha kueleza. Kwa sababu wewe upo, kaka yako hawezi kuuza ile nyumba. Sawa mjomba? Mjomba. Na mjomba. Kaka alishasema kuwa yeye ni mkubwa. Kwa hiyo anaweza kufanya chochote kile anachotaka. Sasa mimi nitawezaje kumzuia? Mjomba, ni kweli kaka yako ni mkubwa na anakushinda, lakini hawezi kuuza ile nyumba wewe ukiwepo. Niamini mimi. Mjomba. Na mjomba. Hebu tuache masiara kuna hili jambo. Ujue kaka yuko serious kulifanya hili jambo. Mjomba, najua na nalifahamu hilo, lakini niamini mimi, hawezi kuuza ile nyumba wewe ukiwepo. Sawa mjomba? Sawa.
Skola. Be? Si unajua kilichokuleta? Ndio najua. Sasa mbona unakula muda? Wewe niache mimi. Au unataka kila kitu kijulikane? Hawezi kujua. Sawa. Lakini kuna kitu nataka tuzungumuze. Kitu gani hicho? Hivi unaonaje mbele tupafanye kuwa nyuma? Unamaanisha nini? Natumaini utakulisha nielewa. Acha tufanye kilichonileta. Au mengine yana nafasi. Skola. Ushajiandaa? Ndio. Kwambia kwamba nakupenda. Nimeshakwambia sitaki kuja kama ni mkavu. Nini unafanya? Kama hujui kama ni mke wa mtu. Hujui chochote. Dogo, mbona unazidi kunifuatilia? Umekataa nyumba isiuzwe. Na isitoshe, unazidi kufuatilia hadi mambo yasiyo kuhusu. Hivi wewe una nini? Mambo gani? Wewe unahisi hayo ni mambo?
Hivi kaka, unataka kumbaka mke wa mtu? Vipi kama mume wake akigundua? Wewe unahisi atakufanya nini? Alafu siku nyingi nimekuwa nikijiuliza, kwa nini tumebaki na mpangaji mmoja? Kumbe shida ni wewe mwenyewe. Sasikia, iwe mwanzo na mwisho kufuatilia mambo yangu. Sasa nakupa siku hizo, siku 2, nyumba inauzwa. Nyumba haiwezi ikauzwa. Nyumba inauzwa. Haiwezi ikauzwa. Na kama wewe ni mkubwa kwangu, nyumba hitouzwa. Kama wewe ni mdogo kwangu, nyumba itauzwa. Kaka, nyumba haiwezi ikauzwa. Nyumba inauzwa. Haiwezi ikauzwa. Unasemaje nyumba inauzwa? Labda nikwambie kitu. Labda niwe sipo hapa nyumbani ndio nyumba itauzwa. Tutaona. Nyumba inauzwa. Nafikiri utakulisha nielewa. Kaka, yule dada unaishi naye pale nyumbani ni mchawi. Ni mchawi? Ndio. Wewe umejuaje? Kwa hiyo unachotaka hadi ujione mwenyewe. Sasa dada, wewe umejuaje kama yule ni mchawi? Ashaye kukulogea? Yule ni mchawi na ninachotaka pale nyumbani umfukuze. Mimi sina imani kama yule dogo ni mchawi. Dadangu, mimi sasa nikamfukuza yule dada na wakati sijaona ubaya wake. Na yule dada kusemekana ni mchawi, sije kusikia popote pale, ndio mara kwanza nasikia kwako. Kwa hiyo utakapojionea ndio utakapoamini. Dada, nimepita tu na kusalimiana alikia sokoni. Kwa kama hamna mengine, mimi nakuacha. Mengine ni haya. Kwa nini unang'ang'ania nyumba za kupanga na wakati hapa nyumbani nyumba za kuishi zipo? Sasa dada, si unajua nyinyi wanawake mlivyo. Nikimleta hapa wifi yako, si ugomvi itakuwa kila siku. Nitakuwa naamua kesi ambazo hazieleweki. Hiyo sio sababu ya msingi. Kumbuka kabisa tumebaki mimi na wewe, tupo wawili. Hapa nyumbani nyumba zipo za kutosha. Nitakiwa kule utoke uje ukae hapa. Na huyo dada umfukuze huko. Sawa, nitalifanyia kazi. Ulifanyia kazi uhamie hapa na huyo dada umfukuze. Sawa. Kweli bwana. Hai. Karibu. Kwa nini binadamu mnajifundisha kutokana na makosa? Je, kama hilo kosa litakuua, utapata wapi muda wa kujifundisha?
Aise, ndugu yangu, mimi nadhani ulikosea. Babako waishi ndani ya hiki kijiji. Siku 2 mfululizo tunahangaika tunamtafuta, lakini hatujampata. Mimi nahisi anakaa kijiji jirani bwana, sio hichi. Aise. Dal. Samani. Ngoja nimuulize huyu wa mwisho. Akisema na yeye amjui. Nyumbani. Niaje? Safi. Safi, samani. Bila samani. Ndugu zangu, nimewaita hapa na jambo nataka tuzungumze. Hususa wewe dogo. Kwa muda nimekaa hapa kwenu, dogo, nimekuwa nikikuchunguza nyendo zako. Ni mtu mwenye akili sana. Kaka yako amekuwa akimsumbua sana mke wangu, akimtaka kimapenzi. Na kama shida ni ya kupanga hapa kwenu, basi aniache nimalizie miezi iliyobaki, mimi nihame. Hapana. Mimi nashukuru tu kwa kunipa taarifa. Na maana kila kitu kitakuwa sawa. Dogo, unakumbuka nilichokuambia siku ile pale njiani? Ndio nakumbuka. Kuwa makini. Karibu. Karibu wewe. Hapa ni nyumbani kwangu, ndio maana nakukaribisha, karibu. Karibu. Nashukuru. Naomba nikuombe kitu. Kitu gani?
Kubali kwanza nikuombe kitu. Siwezi kukubali kitu ambacho sijui kina madhara au raha. Kwa nini binadamu huwa mnakubali kitu baada ya kujionea? Una maana gani? Sijakuelewa. Naomba mkono wako. Mkono wangu? Wa nini? Naomba tu mkono wako. Kwa nini unaendelea kuwa na moyo mgumu? Moyo mgumu? Sijakuelewa. Uwe na siku njema. Mume wangu. Mbona unakaa ndani? Toka nje. Mke wangu. Sasa tukae nje. Mke wangu, banyo umezitelekeza hivyo pesa 5. Unataka utengeneze rasta? Ndio mume wangu, nataka nitengeneze rasta. Sasa kama rasta unatengeneza, uende saluni. Uende ukatengeneze rasta saluni, wakutengeneze. Utapendeza sana. Mume wangu. Ndio mbona ulingangania tuishi naye? Kumbe ni mwanamke wako. Mbona sielewi? Uelewi nini? Uelewi nini? Wewe ni huyu au wewe ni huyu? Ina maana uko umekana hapo umjui. Vipi? Sikia nikwambie.
Kuanzia leo huyu ni mume wetu. Mume wetu? Ndiyo. Kivipi? Kaa ukijua hivyo. Asa ole wako ujifiatue. Mke wangu. Sielewi kabisa, sielewi mke wangu. Kuelewi nini? Mke wangu, sielewi hiki kilichotokea. Mimi sijui ni shetani gani huyu jamani. Ulifika saa ngapi Skora? Nimefika sasa hivi. Ndio unakuja bila hata taarifa? Mkuu kaniagiza nje kuchukua. Kunichukua tena? Ndiyo. Kwa nini Skora? Kwa sababu muda wa kuishi hapa ushaisha. Kwa sababu gani? Tulikwambia uuze nyumba lakini haukuuza. Skora, nipo kwenye harakati za kuuza nyumba. Naomba kamwambie mkuu. Kesho au kesho kutwa nauza nyumba. Kwa sababu hata hapa ambapo umekuta niko nafunga. Niko naenda kumwangalia mteja Skora. Naomba kamwambie mkuu Skora, na kuomba tafadhali. Pana. Karibu. Asante. Vipi, mbona umekuja kimya kimya? Nipiga hapa hodi muda mrefu lakini hakunisikia. Sawa, itakuwa nilikuwa nimelala. Karibu tukae. Asante. Vipi shoga yangu? Mbona uliondoka bila kuaga? Maana tulirudi tunakuta haupo. Kwanza samani kwa kuondoka bila kuaga. Nikutana na mtu wa nyumbani kwetu. Ndio akaniambia niende kwake nikapaone. Sawa, vipi? Ulifanikiwa
Huyo binti mnaishi naye hapa nyumbani ni mchawi. Na nitakiwa umfukuze. Mchawi? Ndio. Wifi. Hey. Kwa heli mimi naenda. Wifi jamani, subiri nipike tule. Amna. Hata siku nyingine kwa heli. Haya. Na wewe vipi? Umetoka wapi? Nilikuwa tu mara moja. Sawa. Hivi mume wangu, inawezekanaje tuishi chumba kimoja watu watatu? Mke wangu, nitaongea nao wenye nyumba tupatie chumba atakachokaa yule dada. Sawa? Kama hivyo sawa. Unachekacheka nini? Amna. Kwanza una miaka mingapi? Miaka tena? Ndio. Naona muda wako wa kuishi hapa duniani umeuchoka. Unaujua uchawi wewe? Sasa sikia. Funga huo mdomo wako. Ukiendelea kulopoka mambo yasiokuhusu ya kuniharibia mimi, nitakuua. Elia. Elia. Hebu amka basi. Elia.
Odi. Odi. Karibu. Karibu mjomba. Asante mjomba. Mjomba. Kuna shida kidogo. Shida gani mjomba? Leo asubuhi wakati naamka nimemkuta mdogo wangu amelala nje. Lakini nilivyojaribu kumnyanyua ili nimrudishe ndani ilishindikana. Mjomba, mbona we mwili wako una kitu mjomba? Una kitu? Ndiyo mjomba. Kitu gani hicho? Mjomba, wewe una nguvu nyingi sana. Tena una nguvu kunishinda hata mimi mjomba wako. Na tatizo hilo unaweza kulitatua bila hata mimi. Shida ni moja tu, hujajua namna kuzikontrol nguvu zako. Lakini pia mjomba, kumbuka ulipokuwa mdogo ulikuwa una nguvu, lakini nguvu hizo zimeongezewa zaidi na mzimu. Mjomba, sikuna mtu alikuja nyumbani. Kwa nini mnashindwa kulimaliza hili jambo wakati ni jambo dogo sana? Una maana gani? Alafu imekuwa ni mara ya 3 sasa unanitokea. Sikujui na wala sijui kama unanijua. Najua kwa unampambania sana kakako, ila ni vigumu kumpata. Kwani wewe unajua kakaangu alipo? Ya, najua alipo, ila ni vigumu kumsaidia. Sijakuelewa bado. Unamaanisha nini? Kakako alijiunga kwenye chama cha wachawi. Na masharti yalikuwa ni kuuza hii nyumba. Kwani uchawi na hii nyumba vinahusiana nini hapo? Furaha yao ni kuona nyinyi mkiteseka. Hivyo basi, mlinde mdogo wako. Sijakuelewa bado. Unamaanisha nini? Kuwa makini na unaishi naye hapo. Nani huyo? Unamjua? Kuna kitu nitakuachia na imani kitakusaidia. Kitu gani?
Ndio. Akaahidi kukuachia kitu. Ndio. Hujaweza tu kuziongoza nguvu zako mjomba, ila una nguvu nyingi sana. Hivyo yatupasa mimi na wewe tuelekee msituni, nikakuelekeze namna ya kuziongoza nguvu zako. Sawa mjomba? Sawa. Twende mjomba. Mjomba, hili ndio eneo sahihi linaweza kusaidia kuziongoza nguvu zako. Sasa piga magoti hapo. Vua ndala zako hizo. Usiogope mjomba. Piga magoti vizuri. Mjomba,
Sasa una uwezo wa kuziongoza nguvu zako, na unaweza kuombea chochote kile, ili mradi ikiwa cha kumsaidia mtu, kuwasaidia watu, au kujisaidia wewe mwenyewe. Ila chunga usije kuomba kaka yako arudi. Narudia tena, chunga usije kuomba kaka yako arudi. Sasa nenda nyumbani ukamsaidie mdogo wako. Wahi. Nenda mjomba. Mjomba una nguvu nyingi sana. Una nguvu nyingi sana. Zum zum zum, ah zum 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 zum, ah zum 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 zum, ah zum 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 zum, ah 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 zum zum, ah zum zum zum, ah zum zum zum, ah zum zum, ah zum Dada. Samahani. Toka ufike hapa. Sijui jina lako. Na sijui umetoka wapi. Naitwa Skola. Na umekuja kufanya nini hapa? Namtafuta babangu. Babako? Ndio. Sawa, ilikuwa ni hilo tu. Sawa. Kaka. Naam. Nimechokuitia hapa. Sasa hivi sina amani na ndoa yangu kabisa. Kwa nini tena? Hivi unajua shemeji yako ameshaongeza mke wa pili. Alafu mbaya zaidi, kila nimechomwambia hanisikilizi na hanihudumii.
Ndio maana nimekuita kakaangu nishauri. Ndio umefikia na huko tena? Ila vumilia. Ndio ndivyo zilivyo. Mradi hujamkosea chochote. Yataisha tu. Kweli kaka? Ndio dada yangu. Sawa. Haya, sasa ngoja mimi niende nyumbani. Sawa kaka, karibu tena. Kakako alijiunga kwenye chama cha wachawi. Na masharti yalikuwa ni kuuza hii nyumba. Hivi ni kweli kakaangu alijiunga kwenye chama cha wachawi au kipi kinaendelea? Mbona sielewi? Kuna siku nimekuona ukiwa unalumbana na kakaangu. Mbona sikuelewi? Sikuelewi unachokifanya, sikuelewi unachokifanya. Nini kwani wewe? Uliniambia kwamba unajua kile kilichokuleta hapa, lakini sio unachokifanya. Mkuu alikwambia uje ufanye kazi, lakini sio unachokifanya. Kazi haifanyiki. Shida nini? Kama unaona hiyo kazi ni rahisi, kwa nini kuifanya wewe? Ndio. Au sio? Alafu sikia, mimi naondoka, narudi kesho. Alafu wakikuuliza waambie kuna sehemu nimeenda. Na tangu siku hiyo kakaangu simuoni. Na imani utakuwa unahusika kwenye hili. Mimi? Kwamba naongea na nani labda? Mimi sijai kulumbana na kaka yako. Kwa hiyo unanifanya mimi sina akili, si ndio? Mbona unanilazimisha? Au kwa sababu unaishi hapa nyumbani kwenu? Sikiza nikwambie. Wewe unaishi nyumbani kwetu au unaishi wapi? Namhitaji kakaangu.
Mume wangu, mbona unaonekana kama una mawazo? Shida nini? Mke wangu yuko wapi? Mke wako? Ndiyo, mke wangu Skola. Hivi mume wangu, mbona nifanyia hivyo? Lakini na ndio maana siku leo unakuja na ule binti. Mimi nilikwambia hatuwezi tukaishi nyumba moja watu watatu. Kumbe mko mna mambo yenu, si ndio? Kwa nini unanifokea? Mimi sikufokei, nakwambia tu unachonifanyia sio kizuri. Nimekufanyia nini? Hivyo mwanamke mbona mjinga wewe? Nimekufanyia nini nakuuliza? Nimekupiga wewe? Nimekutukana? Acha upumbavu wewe mwanamke. Taka kuniwekea sheria. Skola ndo mke wangu, unanipangia. Kama utaki ondoka utoke hapa. Pumbavu zako wewe. Nyoko. Ha? Bibi tena mbona na mabegi? Nataka niondoke tu maana huko ndani pamezidi majanga. Nimeenda huko bafuni, kuna mtu kanitokea kaniambia nisipohama huko ananiua. Kwa bora tu niondoke. Shemeji, kila kitu kinachoendelea huko mimi nakijua. Unakijua? Kwa mna nifanyia makusudi sio? Hapana. Lakini pia huwezi kuondoka na wakati mmeo hayupo. Kwa hiyo mimi naomba uniamini, nitalimaliza hili. Sawa, kama hivyo tutaendelea kushikana bora tu nihame. Vituko vimezidi kwenye hii nyumba. Umesema kaka ana siku mbili hayupo? Ndio, ana siku mbili hayupo. Na atakuwa ameelekea wapi? Kaenda huko kutafuta riziki. Alafu hivi kinachonishangaza zaidi, siku moja nimeenda huko kuchota maji. Narudi hapa nakuta yule binti kamlalia kaka yako mapajani. Kamlalia? Ndio kamlalia. Makubwa. Alafu yule binti ananiambiaje eti kuanzia leo huyo kaka yako eti ni mume wetu wote mimi na yeye. Alafu kuanzia siku hiyo yani kaka yako nikimwambia chochote kile hanielewi. Siku nyingine nimeenda huko bafuni. Akanitokea mtu. Kaniambia anatakiwa uhame hapo, usipohama na kuua hivi. Yaani kuhusu huyo binti. Kaka nishamwambia tangu mapema. Na isitoshe huyo binti kashanitokea na mimi kaniambia nisiendelee kumfuatilia. Nikiendelea kumfuatilia mambo yake ataniua. Sasa kuhusu huyo binti msinihusishe chochote mimi. Wifi. Sasa hivi mimi nakwambia matatizo yangu kweli unaondoka hata unisikilizi. Mungu wangu. Sasa mimi nitafanyaje? Shemeji. Be. Mbona kila siku nasikia vurugu ndani kwenu?
Nilimwambia shemeji ni hatari. Unajua tena miongo ishamuwa Skola. Kwa sasa hivi haambiliki ashikiki. Ni sawa. Lakini shemeji, usimlaumu mume wako. Yeye mwenyewe kalogwa. Kalogwa? Kalogwa na nani? Na huyo ambaye unasema ni mke wake kwa sasa. Safi sana vijana. Nimelogwa, wewe ndio uliniloga. Hapo wewe mwanamke, mbona kwa kama mpumbavu? Unakuwa mjinga wewe mwanamke. Unaambia nimelogwa na nani mimi? Pumbavu wewe. Nishakwambia kwanza sikutaki, sitaki kuenda kwenu. Umeua kule wewe. Ishi, lione hili la nalike. Potea bana, kwanza toka nipite mimi. Toka. Mbavu zako wewe. Jinga kabisa. Nishakwambia huwezi kukana mimi, potea hapa kwangu. Endelea kumjaza ujinga na unapomjaza. Wajinga wote nyoa pumbavu. Nyoko, ingia huko nikubutue. Nikwambiaje? Wote wanakana nishakwambia hata upumbavu wewe mwanamke, unakuwa mjinga tu wewe. Usikwambie nini hata upumbavu wewe. Unajaza ujinga na unasikiliza. Jamani aishi basi. Ala. Hivi kwa nini mume wangu ameamua kunifanyia hivi? Hata siamini kinachotokea. Ni kweli nampenda sana mume wangu. Lakini kwa hili bora tu niondoke. Japo roho inauma kumwacha mume wangu. Mume wangu, nimeshindwa kuvumilia vituko vinavyoendelea huko ndani. Nimeamua kuondoka. Lakini tambua nakupenda sana mume wangu. Siku yoyote saa yoyote nakukaribisha nyumbani. Uje hata kuniona. Nafurahi sana nitakapoona uwepo wako nyumbani. Bye mume wangu. Nya. Sasa uende. Kwenda tu mpaka uanze kuandika makaratasi. Ndio nifanyeje sasa? Nikufuate kwenu. Wewe nimeamua kwenda maana sijui nenda. Ala. Wewe kama unaenda tu. Sio mpaka uniandikie barua. Mbavu yani. Ana make mengine mapumbavu kweli. Tu mimi narudi nyumbani nini? Sina mke. Nishakwambia mke wangu mimi ni Skola.
Ilikuwa skola hapo ndo ningesikitika, nikaanza kulialia nini. Sauti azeze tu kalasala eti naenda nyumbani. Nenda, baki na skola. Naona mke wako kaondoka. Utamfuata? Kwa kazi gani sasa? Umfuate je ufanyeje hapo? Nikadhani unamfuata niondoke zangu. Uende wapi tena? Au upende kuishi na mimi? Sasa mbona unasema hivyo jamani? Yule shaondoka, nimebaki na wewe. Sawa? Halafu sasa. Amka kwanza bwana, napenda niongee kuna angalia huko bwana. Unajua nini? Kuanzia leo nataka hichi chumba huko uhamie maki chumba. Uje uishi na mimi msogelee, sawa? Kweli? Ndio hautaki? Vizuri. Skola. Be? Naona umejisahau sana. Kwa nini? Naona unaleta upuuzi. Upuuzi tena? Kwani wewe uone? Umetumwa uje kuisambaratisha hii familia. Sasa naona umefika huku. Umeingia kwenye mahusiano na huyu mpangaji wa hapa. Kama uliona hii kazi ni rahisi, kwa nini ukuja kuifanya wewe? Sasa umepewa siku hizi? Siku 2. Wewe umeshaisambaratisha hii familia. Yaani wewe unajua kabisa kwamba hii nyumba ipo kwenye mkataba wa kichawi. Kaka wa hii familia ndiye aliyekuja kusaini mkataba wa kichawi. Lengo ili apate nguvu za kichawi. Sasa ameshindwa kutekeleza. Umepewa siku ngapi? Siku 2. Kuwa makini. Wewe amesemaje? Wamesema kila kitu kitakaa sawa. Sawa. Endelea kumfuatilia ili kila kitu kikae sawa. Sawa mkuu. Nitafanya kila utakachoniagiza. Hiyo michezo ambayo mnataka kucheza Mbona una akili wewe? Hizi mali zote ni za kwako. Fanya nilichokwambia. Lakini mbona ni ngumu? Mimi siwezi. Uwezi? Ndio. Sasa jiandae kufukuzwa. Kufukuzwa?
Na nani? Na wakati hapa ni nyumbani kwetu. Na kaka yako. Na kaka? Sawa. Utawezaje sasa? Kikubwa mimi nipo. Kila kitu kitaenda sawa. Sawa. Odi. Karibu. Wifi nimemkuta? Ndio, umenikuta. Hapana, yule wifi mwingine. Kwani mimi sio wifi yako? Ni wifi. Sasa. Subiri mpe kiti. Sky. Ukae? Ndio. Kwa nini? Naenda. Sasikia. Unakaa ukai? Nakaa. Aya, tulia hapo nikupe kiti. Vipi wifi? Mashangazi ni wazima? Wazima. Wa afya kabisa. Sasikia. Kwanza leo mimi ndo wifi yako. Yule aliyokuwa anaishi humu ndani hayupo kwa sasa. Nilikuwa nafahamu. Sasa kama ulikuwa unajua kilichokuleta? Hamna. Sasikia. Ondoka. Dogo. Vipi? Kuna shida? Hapana. Mdogo wangu. Fikiria mara mbili kabla hujanifanyia hicho unachotaka kufanya. Kama kina madhara kwangu au kwako. Hivi ni muepilika kweli? Ila sawa tu. Maana mimi ndo mdogo kwenye hii familia. Hizi mali zote lazima ziwe za kwangu. Lazima nimuue. Wewe kuanzia leo sitaki kuona hapa nyumbani kwetu. Kwani wewe ndio mume wangu? Haijalishi mimi ni mmeo au sio mmeo. Yeye anahitaji uondoke nyumbani kwetu. Alafu mume wako sasa hivi haonekani. Sijui ndio umemfanya ndondocha. Wewe inakuhusu nini?
inihusu isinihusu, ila mimi nataka uondoke nyumbani kwetu. Alafu wewe ndio umemtuma mdogo wangu aje kuniua? Una uhakika? Ushai kuniona naye? Mimi nina akili, sio mpumbavu kama wewe. Mimi sio mpumbavu. Sawa. Nataka kujua moja. Unaondoka nyumbani kwetu au hauondoki? Stoki. Umekimbia. Hatujamalizana bado. Nakufuata huko. Ulizana umenikimbia? Kwani unadhani unaniweza? Umejiita kwenye kifo. Ni kweli. Jileta kwenye kifo. Rafiki yangu, mbona sielewi? Mimi sio rafiki yako. Nadhani mimi nafurahia mafanikio yenu. Yaani mimi naishi kwenye nyumba ya kupanga, nyie mnaishi kwenye nyumba nzuri. Hapa umejileta kwenye kifo, na leo huwezi kutoka. Sawa. Mwenye nguvu ndo atatoka hapa. Acha. Huyu mtoto mdogo sana. Muonyeshe. Mtoto mdogo sana.
Naomba msikilize kwa makini. Chagueni jibu moja kwenye mambo mawili. Mnaacha uchawi au mnataka kufa? Siwezi kuacha uchawi kwa sababu siwezi nikaendelea kuzalilika kukaa kwenye nyumba za kupanga. Nyie mnaishi kwenye bangalo. Afu bora nife. Bora nife. Nisamehe. Ushachagua kifo. Narudi upande wako. Unaacha uchawi au unataka kufa? Naacha uchawi. Nisamehe. Nashukuru sana kwa kunielewa na kurudi kwangu pia. Na ndugu yangu Pilika, nikushukuru pia wewe, maana umekuwa msaada mkubwa kwangu. Kusema ukweli nilikuwa nafanya vitu ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa sijui vitu ninavyofanya. Lakini kwa msaada wa ndugu yangu Pilika hapo ameweza kunisaidia pakubwa hadi familia yangu kurudi nyumbani. Na mke wangu, nataka nikuahidi kitu. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda pia. Pilika ndugu yangu, asante sana kwa msaada wako. Maana nimeweza kurudisha familia yangu tena. Wala msijali, maana nyie kwa sasa mshakuwa familia yangu. Mimi naomba muendelee kuishi hapa na hamtotoa hata mia. Ila tu naomba tuheshimiane. Wala mna shida. Asante sana, tunashukuru mke wangu. Umesikia? Wala mna shida ndugu yangu. Sawa. Mimi niwaache sasa. Pilika mdogo wangu, naomba uje unisaidie huku niliko nateseka.